Niseme nisiseme, nitomoe nisitomoe, leo watu wa Chaani tumekuja kuambia ya kwamba adui nambari moja wa Kenya ni watu wa Azimio. Wao ndio wamechukua bandari yetu. Mnajua bandari nani amechukua? Niwataje. Niwataje. Wa kwanza mwenye amechukua bandari yetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wa pili aliyechukua bandari yetu ni Ali Hassan. Wa tatu aliyechukua bandari yetu ni Raila Amolo Odinga. Waswahili wanasema wajinga ndio? Wajinga ndio? Sisi tunaingia katika hii vuguvugu kuhakikisha ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 haki na usawa imepatikana, sio Kenya tu bali hapa Mombasa. Leo bei ya chakula imepanda bei marudufu kwa sababu ya wakora walioungana. Leo bei ya petroli imepanda. Leo bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya wakora walioweza kuungana ili wamalize wa Kenya. Nyinyi watu wa Chaani, tarehe 9 mnataka serikali ya juu ama serikali ya chini? Eti mnataka serikali ya wapi? Bottom? Bottom? Bottom?